Uweka kimimba nini? Eh, nishajidunga babe. Baby, si lazima umueleze zaidi. Si baby, baby ni nani wako wewe? Emlete hapa. Nyangaduma. Pelekee huyu jamaa umembebea mimba, sawa? Jamaa gani mwenye nimembebea mimba? Mimba ni mimba. Ah, si yangu. Wala nikwambia. Baby mawapi kama mimba ni yako? Ah. Hii mimba ni yako. Wajana na mimi. Mwambie na wajana na mimi. Hey guys, welcome back to this channel. It's your girl Mary Mawea, the street cleaner. And guys, niko na couples hapa, tutakuwa tunawafanyia loyalty test, one kama wako loyal ama kama wana cheat. Follow me at Instagram Mary Mawea 1. Tasin. Wa. Unaitwa? Shamim. Uko poa? Niko poa. Na wewe unaitwa? Mimi naitwa RK. Eh? RK. RK. Yeah. RK na Shamim. So, we made it for how long? Like wanaume wa juangi. 3 years? 2. 2 years? I think. 2 years? Ni ngapi? Ya ajui. Ya ikumbuki. Yako ni? Tunajua mkula ganda huwa anakumbuka, lakini mkula ndizi alikumbuki. Alikumbuki. Ya ya. Yako 3 years? 3 years of dating. Mm. How's the journey? Imekuwa vipi? Ni trick. Ni tricky? Yeah. On your side? Iko vipi? Naona iko poa. Iko poa? Haya, so tutakuwa tuna switch phones. Unampa simu yako tunapitia the same thing. Pia unampa yako tunapitia. Uko sana? Na wewe? Si sana. Si uko sawa? Siko sawa. Kwa nini? Kwa nini? Ah, mimi nakuamini ndio maana nakupatia simu yangu na mimi nataka yako. Kwa nini lazima? Si ndio, si wewe ni bebe wangu. Okay. Acha nione kile utabata hapo ndani. Haya, to switch phones, mpe yako. Usi delete anything. Tuanze na ladies first, tuanze na yake. Anza na calls, tuone nani anamsumbua ama anasumbua nani. Unaweza pata anasumbua bwana ya mtu. Mama, daddy, mami, daddy. Hakuna. Hakuna, naona yuko sawa. Haya, tuone messages. Nini huu, kuna kitu naweza kuona picha? Hakuna. Mpesa, Safaricom. Hata wewe umwambiangi anything? Amuongeangi? Tunaonana live. Oh, mnaishi pamoja? Hey. No. Aya, twende WhatsApp. Hakuna yes, WhatsApp? Yeah. Aya, twende WhatsApp. Na utype I love you. Kisha utype fair. Tuana anakula fair za wababa. Na fea yangu hiyo. Ni fea yako? Ako Instagram? Type I love you. Nikuwa nimesahau. Type I love you. Jose ni nani? Jose ni nani? Aisi ni best yake. Ananitumia tu message hivyo. Akimuulizia yeye. Best yangu mgani naitwa Jose? Aii. Kwa nume sao Jose, tukenda na e-club. Jose mgani? Jose yule mrefu hivi. Ni rafiki yake? Ni rafiki yake. Unamjua? Mbana rafiki yake anakuambia I love you? Ay, hakuna I love you hapo. Sinai? Sinai hapo. Basi ni jokes, sisa kata sijaona by the way. Jokes? I love you na jokes? Yeah. Haya. Tuko kwa yako. Uko Instagram? Ako Instagram? Yeah. Ako Instagram? Yeah. Haya, angalia. Ndio uko DM uone ni nani anamsumbua. Mbona rafiki yake anakuambia I love you? Mimi mwenye nashangaa. Kwa Instagram ndio anaona Jose. Pia Jose kwa Instagram anakusumbua. Hai babe. Uko serious? Siko serious na ni kitu naona. Utakende. Kalia. MCA. Napanua sana bro. Jose nani? Mwelezi lakini. Jose ni nani? Situambie Jose ni nani? Friend. Friend. Friend yake. Friend yake. Friend yako anakula mali yako. Sina kitu alo kusema hapa. Hauna cha kusema. Sina cha kusema. So yeye ana cheat na Jose. Tuangalia yake.
tuone kaa yake akolewa. Lanza mimi sitaki nikuangalie. Anza na calls. Wewe unapenda kuongea na wasichana? Sharon, Cynthia, Masi. Na wawili watatu. Sasa hao ni mabest, au sio? Kai. Nini? Wamekuwa wasichana wengi. Jose ni mmoja na amemkasirisha. Wake anakola wasichana wengi. Na Masi ni nani? Masi ni nani? Yeye ndo anaonekana umempigia sana. Just best yangu. Tuone. Best yangu, au sio? Best yako. Tuende messages hapa. Tuende messages. Uone wanaambiana nini na Masi. Si yeye tumepitia yake. Angalia huyo Masi. Jo amepigiwa sana. Wasichana ni Masi, Sharon, Cynthia. Na mwenye mnaongea sana ni Masi. Masi ni nani wako? Just the best. Yeah. Best? Yeah. Nimpigie Masi. For what? Tunaweza mpigia pia to confirm, sawa? Ya nini sasa? Kila mahali Masi ndo yuko. Basi lazima umpigie. Hapa kwa message. Huyu tumewadi nudes. Unaona? Matiti huku tu manyonyo. Okay. Sichochi ndio hizi ni vile sitaki kuoneshana hapo. Kupiganisha watu sio? Ah, unampigia? Nampigia Masi. Ni besimu yangu, si lazima umpigie. Acha tumpigie, mbona unakataa? Acha tumpigie. Una credit hata ndo unampigia. Hello. Masi. Hello. Niambie. Poa. Unamhitaji RK? RK Roska. Ah? Ni nani kwake? RK ni nani? Ni nani kwako RK? Nimempata kwa simu ni. Mimi ni bwanangu na nimepata amekusave hapa na anachat na wewe. Roska. Ama RK na manisha kuna Roska. Yeah. Ah, Roska ni mpenzi wangu. What? Yeah. Kwa nini chali yako? Ni cha seti ni chali yangu paka na boli yake. Ah, sasa shida yako mesa tulikuwa naye jana amenitumia 50,000. Tunakuanga pamoja. 50,000? For what? Guy. Sana. Huu ni nani? Huu ni nani babe? Huu ni nani? Huu ni nani? Masi nani? Mistaki, mimi achana na bwanangu. Unataniambia mali mko nikuja, nataka kukuprovia. Kuja. Yako wapi? Muulize. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Mnapendana nini? Mbona kweki kwa nyumba? Anyeki kwa nyumba. Wewe ni fala, achana na bwanangu. Wewe ni malaya tu. Nikuja tuongee. Ah, wewe mimi siwezi ongea na wewe, ongea na mwenye uko na yeye huko. Lakini wewe ndo mjinga. Why utembee na watu wengi? Kwani wewe ni nani? Jose ni nani babe? Jose ni nani nini? Jose ni nani? Jose si ni best yako. Best yangu fika. I love you kwa nini? I love ya nini na hii mimba ni ya nani? Si ni yako. Si ni yake hiyo. Ni ya Jose ulimuona tukilala na yeye. Ah, sijui. Bado simu naita. Uliona mimi nikaa na Jose? Ah, mimi sijui. Wewe mala usipige tena nikio. Kitambo nilikuwa na shuku hiyo mimba si yangu, hata nashangaa. Mimi wa kwanza siwekangi mimba mwanamke. Uwekaki mimba nini? Nishajidunga babe. Baby si lazima umueleze zaidi. Si baby, baby ni nani wako wewe? Emlete hapa. Nyangaduma. Pelekee huyu jamaa umembebea mimba, sawa? Jamaa gani mwenye nimembebea mimba? Mimba ni yangu. Ah, si yangu. Wala nikwambia. Wapi mawapi kama ni? Mimba ni yako. Ah. Hii mimba ni yako. Ah, wajana na mimi. Mwambie na wajana na mimi. Joylin. So like, share, subscribe and comment. Tata nitafute mwenye week.